Shuka nayo. Sasa imelimwa kilomita moja na nusu. Zimebaki kilomita tatu na nusu. Na kontrakta ametuakishia atailima vizuri. Eripia baje vandu viko nambu vaisaha. Na baje viendia isaje vikakunda kusela. Visekaena shida ya barabara. Vele vakipusi nikishimse na mkundi. Halo. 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 Pia hao watu wamepata shida ya maji sana. Technical manager na waziri watavevu. Waziri wa maji na technical manager. Nimepita maji imekuja. Lakini pia nimeona kuna mahali kuna manyumba mingi bado distance itakuwa ndefu. Bas zile pipe ziko huko. Muende mchukue zingine kidogo mlete hapa mara moja watu wasongezewe maji karibu. Aba bantu bekunda huduma veli vikamia kami mingi. Na seva vai. Sijui kama tunaelewana waziri. Hao watu vile tumeanza kuwashika mkono na vile maji imefika. Basi toy pipes zingine kidogo, uchukue za area zingine kidogo tugawanye, ukuje hapa usongeze songeze, hao watu wapate maji. Waziri ameniakishia atafanya hivyo. Sasa sekunde kumbika. Mimi nilikuja nifungue maji. Nilikuja niangalie hizo barabara mpya na pia niwasalimie. Nimefika nimeona kazi zote zinaendelea vizuri. Lakini mami malaka 2000 kudalomba beki haika na MCA. Lakini amu kwa lomba na ndeyo kanya nibonya bada na mbo seni vapu. Bas ani mwatika atawaletea viti 250. Hizo nafikiri zitawasaidia kidogo. Pili nakunde kulomba vandu sana. Hata nipate governor huko ngera ni malaika. Itakuwa vigumu kusaidia mtu mmoja mmoja. Na kumanye beko vandu kufuma siasa rakala. Ramuge nyopo mare mumbela. Videli sanibeveni. Na vineko oge magome. Nloli ya munte. Sasa ini sikunde yo siasa. Ine kunda siasa ya vandu vijikwanya kwa groups. Na vikae na kamradi. Itakuwa nraisi hata kama groups ni hamsini. Hatuwezi saidia zote. Lakini tukipata grupu mbili zisaidike. Tutakuwa tumepiga hatua nyingine. Wangapi wanaunga hiyo mkono? Kwa hivyo wakipusi. Mujipange na groups vizuri. Hata vijana, jana tulikuwa na kongamano la vijana. Na kama kuna watu wamenisikia hata kwa redio leo asubuhi, nimejaribu kuongea na kufafanua shida yenye tuko nayo na maisha ya vijana. Weke mao vaishi kujiduma sana. Sana mauzo ya mradi dimei, sana kurede shida, lakini ndo ufua ki ngolo. Lakini isimirika, dekunda nizoi dimei na dipate milioni mweri dimei. Na sisemi ni wote, lakini asilimia kubo. Niko kubona tandukumu, veke mao, vesindalila. Kwa sababu, furaha ya mkao wose, ima waneko mwana ni mlungu. Sio vi okunda vuzuri kwa mwana, okunda tuwone mwana kwa wapata vindo vake vakila ki, vakila ituku. Lakini maulele mwana, na wasi wose uze mboga, uze mbande, se mwana uzoguaga. Hata ngere kai ni piki piki, hata sukari ya sukari, ndo reda nyumbeni. Na ndio meona tunauliza, tunakubali shida ziko, tunakubali kuna changamoto. Lakini inakuaje kijana, hata kiendesha piki piki, wapapa tamagomeka muguka na mira. Sijui kama tule, mira yeko? Yeko aini ya? Yabashigo? Na muguka? Tamu wabakunda dubonye vada.
Vava uzito hao. Hao. Hao vele msevia munigoji. Eh? Mutaenyi. Kwa nubo idukande jiku. Eh? Hao inauzwa chini. Chief, hii ndio kilio sana ya kina mama wengi. Miraa muguka na yeko imu ya shilingi kumi, chofi na banki. Na unajua tunapenda vijana. Tunataka tuketi na mkutano kwa vijana. Uvuna kunde ahaki pusi, vijana vijipange, vibange andi mwatika wapo, uche na waziri wa vijana, viche viketi vizungumze, vadima kuteselwa, vada. Kimura, kimuradi. Sijui kama tunaelewana. Alafu wakiketi, vile watakuwa wamekubaliana, ndio sasa wananiletea ripoti, na mimi nikuje hapa nikutane na vijana. Lakini msekeni mponya sakaje na sindiki kwa radio imbe asubuhi. Vamu na indie mpaka kwetu sako, nengira chala samudhamini. Wanachukua pikipiki, lakini itanave toroka, umunasikira watoroka Mombasa. Na kwa kita mponyeta mudhamini, isha pikipiki kwa vaendesha ya mwenyenye samboja, kila itu kwa vamuenjeta magana dadu wa muana. Niko tabako tabele, badale ya mwenyenye samboja, sidikuwa nje benji, kwende kuneko magome, kuhuo pikipiki kae yako, na kulipe isha loni, na kupatege vindo, vako, taaoda mwenye makosa. Vijana wangapi wanasema hiyo ni mzuri? Lakini vamu na vidhamini tana watu roka tande vivelipa. Sen dumara vende vikotelo vago denenyu mzede governor ulindie kurara 2022. Vele mwakunda munisho gono munu wake putu. Nandunaona jana kukawa na mjadala kwa ile mkutano tulikuwa, mbona kina mama wenye wameshikwa mkono wameendelea. Jawabu ni kujituma. Hata chifu anaweza kuambia kitambuche patabu chifu. Kanuga historia, wajidumie saa. Nangonganeka mfano ni kimedia wa grupu imu. Nabikamu wabekunda bifuge nguku. Nabenda bikari huwa magana masanu. Nabichale, wazo kurilela. Nanjumuwa imbiri na rose rikafwa putu. Hakika kama kusene ngolo. Na vumbilivu kodo akata kuhode shingindo kudoa kutifuhi. Lakini grupu yavi ikajimu kumbanya sena vikavye vikanda vika ugorimu magana masanu. Rendacha refo magana dadu vikabaki na maganavi. At least vikauza maganavi. Ndevichefu angolo vya vikanda vika ugorimu magana masanu. Kwa hili magana masanu, amutanaba pata ujuzi, golisha na mabuganga na kila kalambo, efo nguku imweti. Rose rikaka reka, ningisha. Hiyo grupu imefuga kuku mpaka wakona uwezo wa kufuga kuku 1,500. Na bago davada. Matimo rekwa ini. Changamodo rekwa ini. Lakini seke fwaki, ngolo. Seke ponya bada? Hata Biblia ukisoma, kuna mahali inatuambia giza litakuwa sana usiku. Lakini wakati giza linazidi, kumbe ndio mwangaza umekaribia kuingia. Na watia moyo na kuambia watu wangu, Mungu hatawaacha. Atakuwa pamoja nanyi, atawawezesha. Mimi nataka tushirikiane na tufanye kazi pamoja. Uwaki pusi, ataniko jingini sevangilo mwandu,
amuarambe yechangi ya mwanaungi wabenda university, amu yechangi ya mwanaungi wabenda college. Ani konsevangilo, ani konsevangilo arambe inji ya mirika na veke mao vajibika andu kumwezi vekunda vibonye ilago usiku. Watu wangu wakipusi, leo naopatia mkono wangu wa buheri. Tushirikiane pamoja, nekona ndigi, kutini kutini tesiane, tubalishe kipusi hii na tubalishe maisha ya watoto wetu na vizazi vijavyo. Kwa hivyo sasa na muomba Mungu huyu naye mpenda, hajaniacha na hata waacha. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, napofungua maji haya leo na mlilia Mungu maji haya yakaweze kuwa ya baraka kwa maisha yenu, yakaweze kuwasaidia kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwapo hilo? Mwapo hilo? Mwapo hilo? Mwana Yesu ebucho. Okay. Bas. Amuna bakimbia chachavia. Sababu leo nakutana na kina mama wa mwatate wote wale ambao wako registered members kwa kikundi Cheshona Vidasi. Ninangojiwa huko sejineko kasiga kusinda huo. Nangakwana na veke mao zaidi ya magana mfungade vibonya iyo shughuli, na tukaweza kuwasaidia. Kwa hivyo kutoka hapa na kimbia chavia, sasa nilitaka tumalize kwa njia hii. Ini mwoni nikicha na sindema nyavo ruvu.